watazamaji wa YouTube wa Digital TV wakati mwingine tena tunashuhudia live katika show yetu ya Bonga na Jasto, ambapo huwa tunaangazia mambo kadhaa katika jamii, yale yametokea, various issues in community. Na leo tumetembelea kanisa moja ikiwa ni siku ya Jumapili hapa katika eneo la Komalo, na tungependa kusema na wachungaji na washirika ambao tumewapata hapa watueleze hapa ni wapi, unaitwaje, unawapata aje na maoni yao ni yapi kuhusiana na watu ambao yamekuwa yakiendelea katika general society katika wiki ambayo imepita. So karibuni sana, let's go together. Bonga na Jasto, Mzesha Class Digital TV. Mchungaji, habari ya leo? Mzuri sana. Hebu tueleze wewe unaitwa nani na kanisa hivi ni gani na hapa ni wapi? Jina ni Reverend Mishika Njichi, ni hapa katika kanisa la Kumara Pukete. Kanisa hivi inapatikana wapi? Sasa hapa hivi ni wapi? Kesi mtu anataka kutembea hapa, shiriki na nini? Anawapataje hapa? Hali kanisa lipo katika sehemu ya Kayole, haswa katika jengo ambalo linaitwa Mzesha Plus. Opposite, Naivas Supermarket. Tukiona kwamba tuko na wachungaji wawili, ni kanisa ambayo limebarikiwa. Kuna mchungaji mama ambao si rahisi kuwapata. Mchungaji, habari gani? Nzuri. Kueleza naitwaje, hapa ni wapi na una lipi la kusema? Hapa ni Komoro Church of God, East Africa. Na mimi nashukuru Mungu kuwa nanyi siku ya leo kutembelea. Umekaribishwa sana na tumefurahi kuwa na nyinyi kushiriki katika neno la Bwana, sababu hiyo ndio njia na singatia ambao tunaomba Mungu azidi kutuongazia, tuzidi kuvua wengi hosa akavune mavuno kwa shamba lake. Tumeona katika siku zimepita nyuma kumekuwa na marubano hapa na pale, kukiwa maandamano ya upinzani wa kupinga serikali na nini, na wachungaji wamesimama kidete na kusema kwamba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Odinga waketi na wasungumuze. Na ni kama maombi yenu imejibiwa, sasa tumeona kuna mazungumzo ambayo imeanza na sasa kumerudi amani katika nchi yetu. Na I think kanisa limefaidika ama limewini tunasema, kwa maana alikuwa na ndio kampeni kwa watu kuzungumza na mwishowe yamepatikana. Sasa mazungumzo yameanza, kuna amani Kenya. Sasa nchi imetulia, watu wanafanya biashara zao. So una lipi la kusema? Tuanze na mada ya mchungaji. Kulingana na utulivu ambao umerudi Kenya, sasa kuna mazungumzo, hakuna maandamano tena, what can you say about it? Ile kitu naweza sema, naweza omba Mungu kwamba, kwa sababu hata Yesu mwenyewe wakati alikuja alileta amani na akasema kwamba ametuachia amani, nasi hiyo amani ndio tunazidi kuomba, kwa Mungu akaleta amani katika nchi yetu, akatupatia upendo, tupendane, na ndipo sasa neno lake katika nchi yetu na watu wakapata kuokoka. Hilo ndio naweza sema, tunaomba Mungu akatupatia amani. Mchungaji anasema kwamba kudumisha amani ambayo ndio Bwana Yesu Kristo alituachia, unalipenda kusema? Nashukuru sana kwa hayo. Hata mimi ningesema kwamba bila amani hakuna nchi ambayo inaweza kuendelea, kwa sababu amani ikiweko hata jamii itakuwa, na tukiwa na amani tunakuwa na uhusiano mwema na kila mtu, awe ametoka sehemu gani, kwa sababu amani ndio jambo ambalo tunamwomba. Na katika amani hiyo tunaleta kwamba tunakuwa na ukuzaji wa economy, kwa sababu watu watakuwa wanafanya kazi zao bila kupingwa au bila kuwa na wasiwasi, na hiyo ndio kitu cha maana kabisa katika nchi yetu. Asante sana. Tuko pia na mwenyekiti wa kanisa hili ambalo ninataka akaribia hapa ajintroduce aseme kitu moja. Wewe ndiye mwenyekiti wa kanisa. Ningependa ukuulize kwamba wewe pia ni mwanasiasa, naelewa una ujumbe gani wa kumwambia Mheshimiwa Rais, kwa sababu ujumbe huu utamfikia. Ikiwa naona what you tell him as a businessman, kama wewe civil servant na sasa na hiyo imani ambayo imefikia, what could you want to tell him in one word? Nasema nchi bila amani ni nchi isiyo kuendelea. Nashukuru wacha wakae wakaongea wakazungumze differences zao, ili wananchi wakaweze kuwa na amani, watu waendelee na biashara zao, na amani kazidi kudumishwa katika nchi yetu ya Kenya. Na kila sisi wote wa Kenya, sisi wote ni mandugu na madada, tunaomba sisi wote tukakae na amani, waone jirani yako kama ndugu yako, kama dada yako, tukaendelee kudumisha amani na tukaendelea kuhubiri amani. Kanisa yote, wachungaji, tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya, ili viongozi wetu wote wakaweze kukutana pamoja, wakasemeshane na mambo yote itakuwa sawa.
Mwisho kabisa tunamlea hapa kiongozi wa kanisa pia ni church elder, naona anataka kusema jambo fulani. Tukipatana na mheshimiwa Odinga pia tutamwambia nini. Kwanza mimi nitashukuru sana kwa sababu yale maombi tumekuwa tukiomba kama Kristo inaonekana kama Mwenyezi Mungu amejibu, kwa sababu sisi kama viongozi wa makanisa nyingi tulikuwa na amani, hata sisi kama viongozi tuwezi kufanya kazi kama kanisa. Katika makanisa huwa tunadina makabila dina katika mmoja, so tunapokuwa na malingano katika kanisa hata nasi wa Kristo inakuwa kazi ngumu kuona kazi ngumu. So tunashukuru kwa kutoka upinzani wetu hivi kukubali kutulia keti na rais keti pamoja ili kazi ndio Kristo Yesu kuendelea. Watazamaji mpendwa wa Runinga Kesha Plus Digital TV, hiyo ilikuwa ni show yetu ya Semana Jasto. Kanisa hili la leo tumetembelea ni Church of Christ, Church of God hapa katika Komaros. Ukitaka kuja hapa unashuka katika stage namba 18, hapo unawapata katika jumba ambalo linaitwa Kesha Plus Building. So kwa siku ya leo kuja hapo na ujumbe ni kwamba kutoka kwa viongozi wa makanisa, tuwe na amani na tudumishe amani. Kenya ni Yesu tumeijenga siku mingi, tusije tukaiharibu kwa siku moja. Asanteni sana, naendelea kupata TV yako unaipenda ya Ezesha Plus Digital TV. See you.